Kau mau gopoh itu siapa jodoh mau gopoh? Ya kini bisa Rora ya. Rora aja we. Ini maybe ini sekian campaign lah. Kaya. Udah punca fit sebenarnya. Eh, sah. Kau ni aku nak apa lagi nak? Aku nak buat mewah sekoches ini. Kaka movie. Eh, ayah. Kau dah nak kongkak fana movies gani? Mwanzo kwenda kuna. Hakuna kazi. Movie sana. Kama wifi stoka na. Yes. Hadi kuna movie kuna toka. Hadi. Sikia bakia. Hadi. Tony. Tony hadi kutajabia ume. Nilikwambia upadishe bati, ulipadisha bati nilikwambia upadishe. He? Nilikwambia usukue basufuria ziko pale. Nikakwambia tile bagodi nilikuwa nimesoka hapo ndani uoshe. Umepaguza veranda ya huku juba. Mamu. Hora vile juba idaka. Hawata kuji, usijanize kudiabia baba hapa. Kwanza. Si baba, hiki ni kigali. Wewe umetukua watu, unawakota watu kuhu hiti unareka kwa juba. Hiki ni kigali sasa. Kwanza, tukua hiti vitu peleka. Tukua hiti vitu. Namaza, tukua hiti vitu peleka. Mama, haya dikagadi haka made si ul de masa kupambia masa kupale se ano msana made mole wale wale ni sasa si ndona mambo huyu msana si ajini msana mbaya made ni msana mwenye mekane nimemchunguza nimemjua si kasema kabaya sababu nichomea si hata si ile ile suri ya maji asubuhi si nimekaa mtu tunataka tumsitu tujue ni aje wewe kwa nini haukudiambia unaleta kijago soni unabadilisha huyu ndo msana wako. Ebu moja, mwaka ananiongelesha nini hapa? Mimi nimekuambia mimi wasi nyamazi. Si, lakini cheki baba, si nilikwambia aje pale chini. Si nilikwambia pale chini aje uko just corporate. Wacha jere, mimi nimenyamaza yana. Nimesema nyamazeni hii ni nyumba yangu. Nimesema mnyamaze hii ni nyumba yangu. Hata kataweza kiti.
Haka kataweza ona, ona, ona. Yani, haka kula. Sasa kula mama atakula kitu. Katakula kwa nyumba ya dadi. Wewe ushaya mimi nimekwambia nataka kunona. Kuona huyu. Wewe sitaki kunona. Sasa hii tu kwa sababu. Cheki. Tony, she's my mom. Tony, hebu ngelesha chini. Tony, Tony kati. Ka hapa na kati ni Tony. Kati ni Tony. Nimesema kati ni kama umeleta kusichana kati ni wewe. Hikia uko chikoni tutengeneze hizo. I'm not going to be able to do this. Wacha mimi nimemchukua nikajua ah let me go and introduce her to my mom. Unacheki mama. Jo at least mko kinilia wao mjukuu. At least I want to look for something nikuletee uone kitu yenyewe. Sasa angalia pia wao umekuwa tujuu mama. Hata toti kingi nzuri ndakwambia nataka mtu atakuwa ananisaidia hapa. Uko na kekide hapa diaka tu. Kale kingine simjua kalikuwa kabaya. Unakumbuka kale kanipiga kakaribuka nichome na maji. Ukumbuki? Lakini tutakapiba. Ya kama mtapendana mimi nitafanya tizi. Mama kwanza bio chai itaiva sana. Kwa pia mimi nina fan top. Wewe anaitwa Bebu? Anaitwa nini? Julie. Ma hiyo. Kuja unipatie simu yangu hapo kwa kitanda. Hiyo nimekuja hapa. Ningejua. Sasa nimevaa nguo hapa. Kuja sasa chinga. Aki babes mimi sijapenda hii. Ah si niko mtu mama si niko nishakuchanua. Kwa nini unataka? Mimi nimekuambia mimi nitarorua. Chiki mbona ndo kwanga hivyo? Just mambo ya try to learn. Try to learn somewhere. Unajua wako. O Yesu we mwega wako. Na gokore kore wagwako. O Yesu we mwega. Na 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 na. Kwani hiyo chai? Ilikuwa ile mbiko. Mama iko dadi. Mama amalizia, amalizia. Acha niende kulala. Kama mtataka kudita mtadita nikuja nikuja hiyo shari. Mtadita tu. Just wait, just. Ngoje. Acha nikuulize. Yeye pia alikuwa msichana kama mimi. Madhaka alirorua hivyo. Ai mimi yake sijapenda. Sijapenda tu kabisa. Cheki. Lakini Maria fanya hivi sikia. Utamzoea. Hivi chai ni asalia utamzoea tu. I'm going to go to the house. Mimi mtu kama huyu ndo unasikiaga ati mtu ameoa madhaifu wake amejinao na mtu mwingine. Mimi hata nimetetemeka yangu yote hata nikaona ifanyike. Ndio kwa hiyo isiwa na huyo madha wake aliintroduce hivi haki. Mimi hapa mimi nitafanya aje? Hata in fact nikitoka hapa mimi nikukusha siwezi hata kana na huyo mtu. Juu mimi nikikaa na huyo madhaifu nitajipata tu mimi nimemurarua. Mimi hadisi. Yaani mama amejaa ngori ni kama sijui alikuwa ananitegea. Hai. Mimi siwezi. Tuamini amepika. Mimi singepika sasa ndapika kama hako pia. Si unataka tuone hiyo chai yako na pesa. Umepikia sio shai wapi? Ndio nimesikia ndaa sana. Nitoka mapema nitoka hapa. So mimi ni bot nikuja kufanyia kazi. Mimi nimekuja tu kujua hapa, sijakuja kufanya kazi. Hata mimi sijui hizi nafanya za nini.
Mshana mwenye kuja huku ndio huyo anatafutana makuni nje size saa ngapi utafuta kuni utapikia wapi last time nilipata kama ndo anachoma vitambaa zako baada mimi nampenda nitamuleta huko atakuwa atakufanya chezi bwana nikiongea maana mimi kama ni mbia wili leo hapa Yesu weza acha Yesu ai baba bora mimi nakuwa kama Yesu ore mweka Jehova halafu ndio Kanaka kombuda. Mkate yenyewe imekauka.
sijui hata itakaa aje. Hata tayari umekuwa kwa nyumba yangu, umekuwa kashai kila bahari. Na nimekutuma wote utetetee kwa nyumba yangu sasa. Na pesa iko hapo tu, ipate kama imepungua. Huyu mada. Ebu mada nione. Ebu niangalie. Ona. Unaona? Eh? Ongo hata ni wapo hapa katabutikia hapa. Katabutika. Hii inaitwa nini? Enzi zako ulikuwa unaweza fanya hivi? Umepata model, eh? Yaani model. Kijana aka hawezi pata kitu kaa hivi. Haka katabutika todi. Haka katabutika hapa. Hebu hata huko nyuma ukaniletee simu. Hebu babes check. Mama check ina mpaka saizi ya mjapanguza. Check babes. Yani, madha hapa anioni. Mimi nikitoasha tu product. Product yangu peke yake. Inapiga hizi vitu zote tu nilo. Product ndo kusema nini? Product yangu. Yani, unioni. Huyu mamako ni nini? Mia kisitoki kwa hii nyumba. Sasa hapa kwa ya kuke jodadi na wanawe. Haka jodadi. Haka natoka saa hiyo. Haka katakukalia kwa hii. Muli nileta kujua haka. Lakini mimi hapa sandu nisha oleka. Sikiza. Maybe you should believe it. Just some other. I think you should believe it. Mimi ndio nishaoleka. Saizi nishaoleka. Kwa nyumba ya dadi wewe. From today onwards you are my husband. Nyumba yao, nyumba yao. Sasa acha tuone. Mam aka nitakagonga, nitakagonga. Hata kanaweza kufia hapa. Aka nitakagonga. Akatupe huko ile kaheti. Unaona hata nikikatuma kaheti. Ukizafanya acha tuone. Mother in law tutapelekana na wewe. Kwanza wewe ni mzuri, nimeshakupenda in fact. I love you. Umejipenda utakaa kwa nyumba yangu. Wewe usinishike. Just come. Just come. Tuacha mambo. Angalia kama mtu mama. Haka power na kabisa. Mom, you know I didn't know like seriously and you didn't know. Haka karakalia shule. Ai habari nzuri yao. Eh? Wacha kuagusa vitu zangu kwa nyumba yangu. Hebu akota hiyo si wewe utusifua. Mhm. Nimekatuma. Hona. Eh? Yaani hivi ndio watu mfile. Kamepigwa na taka kamekuja kupata baji basoko wako. Babes, hebu hebu ona. Na fly. Mama acha hivyo. Mama acha. Acha. Na feel kama na fly. Babes, hivi ndio kwa una feel. We shall see. Hey, wana kita. Kachinga, wana kachinga. We shall see. Jackpot. Hii ni jackpot.
Tena nakwambia nataka butuku. Wewe unaenda kuniletea sireku, sireku, sireku. Mama, yani anaitwa nini? Si sireku. Hey, hiyo hiyo. Mimi sitaki sireku. Sitaki sireku, nataka butuku, nataka. Mama, unajua anajua kupika ugali. Nakwambia nataka. Yani unuseme unataka chai, si. Lakini umeenjoy kusomea mebe leo. Wa kwanza huyo nilikuwa tu nimkute. Huyo. Una mdozi ya ukweli.